Na mshukran sana Gloria Musimbi kwa ripoti hiyo. Na tukitoka kaunti ya Mombasa, tuelekee kaunti ya Marsabit, ambapo kwa siku ya pili mfululizo, wakazi wa kaunti ya Marsabit eneo la Matraba, umepokea ufahamu wa neno la Mungu pamoja na matibabu ya bure kwa hisani ya kitengo cha CITAM Mission kutoka kanisa la CITAM. Wakazi wamejitokeza kwa idadi kubwa na kupokea matibabu na dawa, huku ikibainika kuwa wakazi wengi wameathirika na maradhi mbalimbali.